Sadiki TV, manhaj ya Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafi wa umma. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fardhu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول المولى عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. قال صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وقال صلى الله عليه وسلم: وجهوا أمواج البلاء بالصدقة. Ndugu zangu katika imani, hii ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Jumada thania au Jumada al-akhira. Mbele yetu tuna mwezi wa Rajab. Baada ya Rajab inakuja Shaaban, halafu inakuja Ramadhan. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufikisha kwa uwezo wake na radhi zake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuifunge Ramadhan kama alivyotufundisha Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tufanye mambo mema na khairati ambazo zinazotakiwa kufanywa katika mwezi wa Ramadhan ambazo watu wema walizifanya. Katika mwezi huu wa Jumada thania, kwa muhtasari sana, ilitokea vita inayoitwa Badrul Ula, kwamba ndiyo vita ya Badri ya kwanza. Na sababu yake ni kwamba alikuja mtu mmoja anaitwa Kurs, ambaye si Muislamu, kana mushirika. Alikuja Kurs Ibn Jabir Al-Fihri, akaja Madina, akaenda katika maeneo ambapo kuna mifugo, watu wenye mifugo yao, akaiba wanyama akakimbia nao, akapelekewa taarifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kuweza kumfuatilia. Wakamfuatilia mpaka wamefika katika eneo la Safwan kwa Sin au Safwan kwa Sad au Safa. Hapa pahala kutoka hapa Madina kwenda pale ni kilomita 73. Na wengi, baadhi ya wanachuoni waliandika katika sira, wanasema hii ni vita ya Badri ya kwanza. Lakini kiusahihi ni kwamba ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba walipita katika ile njia ya kuelekea Badri, ndio ikawa imenasibishwa na Badri. Wakati Badri si yenyewe ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya leo ama khutba yangu ya leo nitazungumzia al-ma'rufu yaqi masari as-su, qissatun dhata hadaf adhim. Hiki ni kisa ambacho kina malengo maalum. Al-ma'rufu, kufanya matendo mema muislamu, ni mwanamume, mwanamke, mzee, kijana,
tajiri ama asiye kwa tajiri wa kawaida, ukifanya mambo mema, yaqi masari asu, ni sababu ya kulindwa na mabalaa na misukosuko, ima katika nafsi yako au katika nafsi ya watoto wako, familia yako, au katika mali zako au kazi zako. Au maarufu, kufanya mambo mema ni sababu ya eneo lile ambapo kumefanywa mambo mema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalinda na mambo mazito. Katika suratul Insan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama nut'imukum, hakika tunakupeni chakula, liwajhi Allah, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hiki chakula tunachotoa au sadaka ninazokupa wewe au unazowapa watu. Huyu mtoaji, Mwenyezi Mungu anasema yule anayetoa sadaka na anayefanya khairat, anatoa yule aliyempa, hahitaji kwake amshukuru wala amsifie. Ameshukuru hakushukuru, lakini huyu aliyetoa sadaka na aliyefanya khairat, mambo yake tayari yameshafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimerejea katika kitabu kimoja ndugu zangu, katika msikiti huu wa Boraska hapa Darul Ulum Raska Zone Tanga. Hiki ni kisa nimekitoa katika moja ya vitabu mama rejea vya wanachuoni. Huyu ni mwanachuoni, amezaliwa mwaka 336 hijiria na amefariki mwaka 430 hijiria, ambaye anaitwa Abu Nuaim, Al-Hafidh Abu Nuaim Ahmad ibn Abdullah Al-Asfahani rahimahullah. Kuna kitabu chake kinachoitwa Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Kuna mtu alifanya mambo mema. Sikiliza hichi kisa vizuri. Idhan madha nastafidu min hadhihi alqissa, au madha yustambatu min hadhihi alqissa, au durusun wa ibar allati naqtatifuha min hadhihi alqissa. Abu Nuaim rahimahullah anasema, anasema mwenyewe, anasema rawa Abu Nuaim fil hilya an Yahya ibn Abdi al-Hamid al-Hammani qal kuntu fi majlis Sufyan. Abdul Hamid al-Hammani anasema siku moja nilikuwa darasani kwa mwanachuoni Sufyan ibn Uyaina. Kuna Sufyan ibn Uyaina rahimahullah. Sasa alipokuwepo pale darasani, anasema fajtama alayhi alfu insan au yazidun au yankusun, waliohudhuria katika darasa la mwanachuoni Sufyan ibn Uyaina walikuwa wanafika takriban wana darasa 1000 au wanazidi 1000 au ni chini ya 1000. Faltafata fi akhir majlisihi ila rajulin kana an yaminihi. Sufyan ibn Uyaina, ambaye ni shekhe katika lile darasa rahimahullah, akageuka upande wake wa kulia au upande wa mwisho wa darasa. Kwa mfano shekhe amekaa hapa, akatazama upande wake huu, ambaye kuna mtu mmoja alikuwa amekaa upande wa darasani. Fakal Sufyan ibn Uyaina rahimahullah akamwambia, qum, bana simama wewe, hadithi alqauma haditha alhayya, ebu wasimulia hao wenzako kisa cha huyu nyoka. Sikiliza vizuri sana, wasimulia wenzako kisa cha huyu nyoka. Fakala rajul, yule bana aliambiwa na Sufyan ibn Uyaina rahimahullah kwamba awasimulie watu, akamwambia asniduni, ebu niwekeni vizuri. Manake wakati mwingine kuna watu wengine akikaa akiambiwa afanye jambo anasema subiri kidogo nikae vizuri. Akasema asniduni, ebu niwekeni vizuri. Fa asnadnahu, tukamsaidia kukaa vizuri. Washala jufunu ainaihi, ikawa macho yake yanaanza kutoa machozi, akaanza kulia kabla hajasimulia kile kisa. Kun ma'i ayuha almuslim, naomba tuwe pamoja, nisikilize vizuri. Akaanza kulia yule bwana. Thumma qal, kisha akasema, ala, sikilizeni ndugu zangu mliopo hapa, fasma'u, sikilizeni haya ninayoyasema, wa'u, na miyazingatie haya ninayoyasema. Na nyinyi nakuombeni Waislamu katika msikiti wa Boraska,
na wanaoniangalia live duniani hivi sasa, sikilizeni hayo hii hutuba ninayosema na miazingatie mwafanyie kazi. Akasema hadathani abi, hiki kisa anachoniambia Imam Sufyan ibn Uyayna nikisimulie, na mimi nimesimuliwa na baba yangu mzazi, anjaddi, na baba yangu mzazi na amesimuliwa na babu yangu, anna rajulan, kwamba kuna mtu mmoja, kana yurafu bibni Humair, alikuwa anaitwa Ibn Humair, ama pale mjini alikuwa anajulikana mtoto wa Humair. Wakana lahu wara, Ibn Humair alikuwa ni mtu mwema, mtu mwema, kimtazama ni mtu mwema, haingini mambo ya watu, hawasemi watu, hashughuliki ya yasiyo kuwa yake, anashughulika na ibada zake, anashughulika na khairati zake, yasumu nahara, mchana anashughulika na kufunga ibada za sunna zile ambazo anaweza kufunga, wa yaqumu al-laila, na usiku alikuwa anasimama kufanya ibada za tahajjud. Fakharaja dhata yaumin yatasayyad, huyu bana siku moja aliondoka pale nyumbani kwenda kuwinda. Idh aradat lahu hayya idh ghafla, wanasema wataalamu wa lugha, idni idh al-fujaiya, hafu min hurufi al-fujai, ghafla akatokewa na nyoka. Alipotokewa na nyoka, faqalat, yule nyoka akamuita yule bana Ibn Humair, ya Muhammad Ibn Humair, wewe Muhammad Ibn Humair, ajirni ajaraka Allah, naomba unilinde, naomba unihifadhi, unistiri, na Allah na wewe atakustiri. Qala laha, Muhammad Ibn Humair akamuuliza yule nyoka, mimman, nikustiri kutokana na nani? Mbona sioni kama kuna mtu anakufuata kwa uadui? Qalat, akaambia yule nyoka, anamwambia kwa sauti ya kibinadamu, akaambia min adui, kuna adui, kad dhalamani, amenionea, anataka kunionea, anataka kunidhulumu, anataka kuniua. Faqala laha Muhammad ibn Humair, akamuuliza yule nyoka, wa aina aduuka, adui yako yuko wapi huyo unayemdai? Qalat, yule nyoka akasema, min warai, anakuja huku nyuma ananifukuza. Muhammad ibn Humair akitazama yule nyoka hamuoni. Qala laha Muhammad ibn Humair, ikabidi amuulize, min ayi ummatin anti, wewe ni nyoka lakini mbona zungumza kwa sauti ya kibinadamu, wewe ni katika umma gani? Qalat, yule nyoka akamjibu kwa sauti ya kibinadamu, min ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi ni kutoka katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala laha, sasa yule Muhammad ibn Humair akawa baada ya kumuuliza akamwambia ni katika ummati Muhammad, anasema fafatahtu ridai, nikachukua nguo yangu kama shuka ili nimfunike yule nyoka. Wa qultu, nikamwambia yule nyoka, udkhuli fihi, naomba uingie ndani ya shuka yangu, ni nyoka na umfunike, nyoka umfunike ndani ya nguo yako, unadhani mazingira hayo inakuwaje? Nyoka anakuambia ni stiri, nyoka kwa sauti ya kibinadamu ni stiri, na anakuambia unifiche. Anasema akafungua nguo ili amfiche. Waqalat, yule nyoka akamwambia, yarani aduwi, hata ukinifunika adui yangu jamaa anayekuja ataniona, ataniua. Qalat, anasema qal Muhammad Muhammad, anasema fashiltu tamri, nikachukua yani makhbai au sitri, nikachukua kitu kama kile cha stara nikamfunika. Wa qultu, nikamwambia udkhuli baina tamri wa batni, hiki kitu kipo kati ya tumbo langu. Alichukua kitu kama vile sahani au bakuli pana, akaweka hapa tumboni kwamba ingia hapa hatokuona. Qalat, yule nyoka akamwambia, yarani aduwi, huyu jamaa ataniona hata ukinifunika. Qultu laha, Muhammad ibn Humair anasimulia mbele ya Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, asema qultu laha, nikamwambia yule nyoka, fama alladhi asna'u biki, sasa nikufanyie nini wewe, mbona unasumbua? Qalat, yule nyoka akamwambia, in aradti istina'a al-ma'ruf, kama unataka kufanya mambo mema, unataka kunifanyia wema, faftah li faka hatta ansaba fi, nifungulie kinywa chako niingie humo ndani. Ufungua kinywa, nyoka aingie ndani. Famadha baada dhalika, what is the next?
unamfungulia kinywa nyoka aingie, kwa sababu unataka kufanya wema. Huwa inafika pahala unasema hii ni kheri, lakini ama mambo mengine hapana. Qultu, ile bwana akamwambia ile nyoka, akhsha an taqtulini, na hofia wewe ni nyoka utaniua, utaningata, nitakumezaje nyoka? Qalat, ile nyoka akamwambia, la wallahi ma aqtuluka, na hapa kwa jina la Allah sintokuua, sintokungata. Allahu shahidu alayya bidhalika, Allah ni shahidi kwa hili kwamba sintokuua. Wa malaikatuhu, na malaika wake ni shahidi kwamba sintokuua. Wa hamalatu arshi, na wale malaika wanaobeba arshi yake wanajua kwamba ni shahidi sintokuua. Wa sukkanu samawati, na wakazi wa ardhini kwa kipindi kile wote ni shahidi kwamba sintokuua. In ana aktuluka, kama mimi nitakuua. Qala Muhammad, Muhammad bin Humaid anasimulia kile kisa kama alivyoambiwa na shekhe, asema fafatahtu fami, nikafungua kinywa changu. Fansabat fihi, yule nyoka akaingia kinywani kwangu. Thumma madaitu, nikaendelea na safari yangu ya kwenda kuwinda. Nyoka kishaingia tumboni. Wakati nyoka kishaingia tumboni na ameshammeza, anasema fa'aradhani rajulun ma'ahu samsama, nikakutana na mtu alikuwa na upanga kama jambia, alikuwa na jambia kali. Faqala li, akaniambia, ya Muhammad, ewe Muhammad. Qult, nikamwambia, wama atasha, kwani unataka nini? Yani kama vile wakati mwingine mtu una jambo linakuvuruga, hata mtu ana nia nzuri kwako, unaweza ukamtolea majibu ambayo anahisi kama umemchukia. Asema wama atasha, unataka nini? Qala laqita aduwi, umekutana adui yangu. Qultu, nikamwambia, waman aduuka, adui yako ni nani? Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikr al hakim aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'ir al muslimin fastaghfiruhu innahu huwa al ghafur al rahim wa huwa al barr al karim. الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وأفهمنا من علوم العلماء الراسخين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إلى من أكمله؟ لقيت عدوي ومكتانا عدوي يانغو. Muhammad bin Humaid akamwambia, waman aduuka, adui yako ni nani? Qala, yule bwana akamwambia, haya, kuna nyoka namfukuza, na nyoka mwenyewe ndio ipo tumboni kisha mmeza. Qult, nikamjibu yule bwana, Allahumma la, na hapa kwa jina la Allah sijakutana na huyo nyoka. Ina maana anasema uongo, nyoka ipo tumboni na anajua nyoka anaye. Sasa anasema huyu bwana, anasema Muhammad bin Humaid, Biblia anasema wastaghfartu rabbi min qawli la 100 marra, nilileta maghfira, nilileta istighfar mara 100 kwa kusema uongo, kwamba kwa nini nimesema hapana sijakutana naye na wakati nyoka ni naye. Thumma madaitu qalilan, kisha nikaendelea na safari yangu. Fa akhrajat ra'saha min fiyya, yule nyoka akatoa kichwa chake kinywani kwangu. Nyoka huyo, baada ya yule jamaa kuondoka zake, nyoka akatoa kichwa chake kinywani kwangu. Waqalat, yule nyoka akamwambia Muhammad bin Humaid rahimahullah, undhur, ebu angalia, madha hadha aladu, huyu jamaa yangu mgomvi wangu ameondoka. Fattafaltu au faltafattu, nikageuka huku na huku. Falam ara ahadan, sikumuona yoyote. Qultu, nikamjibu yule nyoka, kichwa kipo, chanyoka kipo hapa. Akambia lam ara ahadan, sijamuona yoyote oye nyoka. In aratti an takhruji fakhruji, kama unataka kutoka sasa toka, nimeshakustiri, basi wajibu wangu nimetekeleza.
فقالت يلي نيوكا أكمجيب محمد بن حميد الآن يا محمد هذي ساسوي محمد اختر واحدة من اثنين شغوة موية katika mawili. Sikiza vizuri sana wa Islam, mazingatio makubwa sana. Ikhtar wahidatan minathnain au minathnatain, chagua moja katika mawili. Ima an ufatti takabidaka, ama ni yatafune tafune maini yako. Wa ima an athkuba fuadaka, ama ni utoboe moyo wako ni uchane. Fa adaaka bila ruhin, ni kuwacha bila roho kufili mbali. Nyoka huyo ihsani kafanyiwa, amemstiri pahala pagumu. Fakult Muhammad ibn Humayni anasema, nikambia subhanallah, ametakasika Allah na sifa zilizo punguka ndiyo mwenye sifa tukufu zote, sifa ambazo ni zenye dosari zote Allah hazimustahiki. Allah sifa zake zimetimia, ufalme wake, uungu wake, ibada yake imetimia. Anasema subhanallah, aina la ahadu alladhi ahadti ilayya, ahadi gani iko wapi ile ahadi uliyoniahidi? Wasiniahidi hutonidhuru. Vipi waliamina alladhi halafti, na kiapo ambacho ulisema la wallah, usema uliapa kwamba Mungu wa mbingu na ardhi na malaika wote ni shahidi. Vipi limanasita aladawa? Qala Muhammad ibn Humayr, akamwambia ma asra, yule nyoka akamwambia Muhammad ibn Humayr ma asra ma nasiti, mbona umekuwa mwepesi wa kusahau tuliyokubaliana? Qalat, yule nyoka akamwambia, ya Muhammad, e Muhammad ibn Humayr, lima nasita aladawata allati kana baini wa baina abika Adam, mbona umesahau uadui uliokuwepo kati yangu mimi na baba yako Adam? Anampa picha kwamba ni nani? Ni shaitani. Umesahau uadui uliokuwepo kati yangu mimi na baba yako Adam, haithu akhrajtuhu min aljanna, mimi ndio niliyomtoa peponi. Yule nyoka anamwambia Muhammad ibn Humayr maneno ya jeuri, mtu ambaye umemfanyia ihsan, umemfanyia jeuri, baadaye anatoa jeuri kwa yule aliyemfanyia ihsan. Akambia ala ayi shay'in aradta istina'a al-ma'ruf ma ghairi ahli, imekuwaje umfanyie wema asiyekuwa na sifa ya kufanyiwa wema? Vipi wewe mtu ushamfanyia wema, umefanyia ihsan, anatoa maneno ya jeuri? Kwa mfano mtu umempa buku shilingi 1000, umempa jero, sawa, umemfanyia ihsan, au umemlipia kodi ya nyumba, au umemfanyia kitu, lakini baadaye ana maneno ya jeuri anakutamkia wewe, amesahau wema uliyomfanyia. Mbona umefanya wema kwa asiye stahiki? Qultu laha, Muhammad ibn Humayr anasema, nikamjibu yule nyoka, awala budda an taktulini, ina maana nyoka wewe lazima uniue, lazima uniue kwa ihsani niliyokufanyia wema. Qalat, yule nyoka akamwambia, la budda min dhalika, lazima ni kuue. Na nyoka hajatoka, yupo kinywani na sehemu ipo tumboni. Qultu laha, Muhammad ibn Humayr anasema, nikamwambia yule nyoka, fa amhilini hatta asira ila laha fi hadha aljabal, ebu nisubiri kidogo, nipe muda mpaka niende pale chini ya ule mlima. Kuna mlima ulikuwa mbele pale, nataka niende katika ule mlima. Fa umahida li nafsi maudhian, niandae pahala ambapo ukiniua basi nifie pahala ambapo ni pazuri. Qalat, yule nyoka akamjibu kwa jeuri, shanuka utakavyo. Qal Muhammad akamwambia, famadaitu uridu aljabal, anawasimulia kile kisa pa mbele ya darasa, kama vile ninakutoleeni hutuba hapa msikiti wa Boraska hapa Raskazoni Tanga. Asema famadaitu, nikaondoka, uridu aljabala, na ukusudia ule mlima pale, waqad ayastu min alhayati, nilikuwa nimeshakata tamaa ya maisha kwamba basi mimi ninakufa na sintorudi, familia yangu hawatojua. Anasema farafatu tarafaya ila samaa, nikanyanyua macho yangu mbinguni, nikanyanyua macho mbinguni, waqultu, nikasema, ya latif, katika moja ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha latifu bi'ibadi. Akasema ya latif, ya latif, ya latif, maana mbili, ewe latif,
ewe latif, kwa upole wako ya latif, ultuf bi bilutfika lkhafii ya latif. Nifanyie wepesi, nifanyie huruma na stara, kwa stara yako ambayo ni nyepesi. Illa kafaitani hathihi lhaya, naomba unilinde na shari za hui nyoka. Aliposema maneno haya ametazama mbinguni. Thumba mashaitu. Kisha nikasogea mbele. Ndugu zangu, unapokuwa unaomba dua, onyesha tadharru. Onyesha unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nimesali salatu al-fajr katika moja ya misikiti hapa Ngamiani. Yaani mtu anaomba dua, yani unaomba dua umeweka mikono chini namna hii. Huu ni ukosefu wa adabu. Onyesha udhalili kwa Allah. Onyesha unyenyekevu kwa Allah. Unaomba dua unafanya namna hii. Halafu mwingine baada ya kutoa salamu leo pale pale msikitini. Salamu alaykum wa rahmatullah. Salamu alaykum wa rahmatullah ameingia kwenye smartphone. Ameanza kuchat. Ndugu zangu katika imani, ila aina tathabun? Mnakwenda wapi? Rasulullah ametufundisha nini baada ya sala? Kisha toa salamu, sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta as-salam wa minka as-salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Allahumma la mani alima a'tayta, kama utakuwa unaifahamu. Baada hapo unasoma ayatul kursi, kisha unasema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, inakuwa ni mara 99. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unakuwa umemtaja Allah mara 100, lakini unaonyesha kama unazungumza na mshikaji wako wakati unamuomba Allah. Huu ni ukosefu wa adabu wa Islam. Tumuombe Allah, tumbembelezee Allah, tumdhalilikie Allah. Rasulullah aliposwali alitulia akaleta istighfar. Ndugu zangu, ndugu zangu, na tusidanganyane, tusidanganyane, na kariri tena. Hata ibilisi anatujua. Unadai ati ukiondoka pale utaleta nyiradi, muongo. Hakuna anayeleta nyiradi baada ya kutoka pale msikitini, huwezi. Tulieni na Allah, kaeni na Allah, muombeni Allah, mdhalilikieni Allah. Tumsalie mtume katika baada ya sala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kiasi unachoweza. Na mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya marra, anayeni swalia mimi mara moja. Sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha 10. Allah anamswalia mara 10. Wewe utamchaja mchezaji wako wa World Cup iliyokuwa Qatar. Utamtaja msiji mchezaji wako. Makuta jana jioni baada salati isha kwenye saa 3:30, watu wanajadili mshahara atakaopata mmoja ya wachezaji katika timu hizi mbili hapa. Yani wanajadili mshahara. Yeye mwenyewe ukimtazama pale amechoka katika division 0.0. Yuko hoitaban. Lakini anajadili vitu ambavyo ni nothing. Siku zote wanawaambia Waislamu, na ninaomba mnichukie, lakini Allah namuomba. Kwa nini Waislamu mmegeuzwa mafala? Kwa nini mnageuzwa wajinga? Mambo ya kipuuzi mnashughulishwa nayo. Sikiliza, ukishasikiliza basi achana nayo. Waislamu wenzangu, Waislamu, tuambiane ukweli. Tufanye dhikri sana, nyiradi baada sala. Rasulullah alikuwa anafanya. Tunakwenda wapi? Na neno dhikri, kalimatu dhikri, adhikru kalimatu dhikri katika Qur'an, katika sura 114 limekaririwa mara 165 kutokana na uzito wake. Aina antum wal akhar, aina antum wal awrad. Subhanallah. Demana utakuta katika baadhi ya nchi za Kiarabu, kwa mfano Oman, nenda Saudia, nenda Dubai, Qatar sijafika, nenda Egypt, Misri, misikiti ya mitaani zimewekwa yale mabango al-adhkaru baada salatu al-maktuba. Lakini Waislamu hatuleti nyiradi. Ni kweli ndivyo mtume alivyo swali alayhi salatu wa salam. Tutulie baada ya sala. Rasulullah alitulia. Dunia haishi. Mimi na wewe tutaiacha, watakuja wengine. Khudh ma yakfika fi dunya
liyamfaaka fil akhira. Yachukue atakayokutosha hapa duniani yanakwenda kusaidia kesho akhera. Sasa huyu bana alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule bana baada ya kuomba ya Latif, ya Latif, ultuf bi lutfika al-khafi ya Latif. Asema thumma mashaitu. Kisha nikaondoka baada ya kuomba ile dua. Fa'aradhani rajulun, nikakutana na mtu. Tayyibar ra'iha. Ana harufu nzuri. Ananukia vizuri sana. Katika moja ya sunnatul anbiya tumeziacha waislamu 95%. Mitume wote walikuwa wakitembea wananukia uzuri. Tuache propaganda potofu kwamba kunukia harufu nzuri ni ishara unafuga majini. Hapana, si sahihi muislamu kutembea ananuka kikwapa. Nukia vizuri. Pendeza, kuwa smart. Ndio mitume wote. Mus'ab bin Umair Al-Abdari Al-Makki Al-Qurashi radiyallahu anhu, kijana mzuri huyo kutoka katika familia tajiri, alikuwa anatumia perfume kwa pale Maka. Washikaji wake wote pale, wale ambao washikaji ama ni chawa wake, walikuwa hawana ile perfume. Mus'ab siku anapokwenda kufua nguo zake kwa dobi, kwa sababu alikuwa katika familia tajiri, wale wenzake wote nguo zao anataka zifuliwe pamoja na Mus'ab. Alikuwa anapaka perfume nzuri. Muislamu kutembea unanukia sio majini. Msigeuzwe majinga jinga nyinyi. Asiye kwa Muislamu kafiri, mwache tembea na kikwapa. Mwache tembea anatoa harufu mbaya. Muislamu nukia, mitume walinukia. Watu wema walinukia. Mwangalia kina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mwangalia Uthman, mwangalia Umar, mwangalia Ali, mwangalia masahaba. Angalia kina mama masahaba. Sasa anasema fa'aradhani rajulun tayyibur ra'iha. Nikakutana na mtu ana harufu nzuri, naqiyal banan. Yuko smati. Faqala li. Yule bana akamwambia Muhammad ibn Humayr, salamu alayka, amani ya Mungu iwe juu yako. Qultu alayka salamu ya akhi. Na wewe hiyo amani unayokusudia kwangu, na wewe amani kwanza iwe kwako. Qala akamwambia, mali araka kad taghayyara launuka, mbona naona rangi yako kama imebadilika. Kuna siku mtu akiwa na jambo lililomvuruga, ukimtazama usoni unamjua kwamba huyu leo hayuko vizuri. E bana samani, leo uko sawa sawa kweli? Kwani vipi? Sivyo ndivyo kuzoea. Niambie ukweli, mimi ndugu yako, rafiki yako, nimekukuta hivi nikasema ngoja nitafuta baadaye, mbona sivyo ulivyo? Mwisho anakwambia. Sasa akambia, mbona naona rangi yako imebadilika? Min akaambia, min aduwi qad dhalamani, kuna adui yangu amenionea, amenidhulumu. Yule bana akamuuliza, anayenukia harufu nzuri. Akaambia, wa aina aduuka, adui yako yuko wapi? Qultu fi jawfi, huyo adui yuko tumboni mwangu. Qala li. Yule bana akamwambia Muhammad ibn Humayr. Na Muhammad ibn Humayr, angalia, unapokuwa umevurugwa wakati mwingine hata unashindwa kudadisi jambo. Hakumuuliza na wewe naye ni nani? Wewe naye ni nani? Shavurugwa. Amechanganywa. Yule bana akamwambia iftah faka. Yaani iftah famaka. Fungua kinywa chako. Anasema fafatahtu fami. Nikafungua kinywa changu. Fawada fihi, akatumbukiza kinywani kwangu mithla waraqati zaitunin khadra. Mfano wa jani la mtu wa mzaituni la kijani. Thumma qala. Yule bana akamwambia Ibn Muhammad ibn Humayr, undugh, ebu tafuna ilo jani, wabla, kisha ulimeze. Asema famadhatu, nikalitafuna ile jani, wabalaatu, na nikameza maji yake. Falam albath, sikuchukua muda mwingi, illa yasira, sipuku kidogo, hatta, asema hatta maghasatni bathni, mpaka tumbo langu likaanza kuniuma baada kutafuna lile jani. Naye hakumuuliza hili jani la nini, kisha furugwa. Wadarat fi batni, nikasikia tumboni kwangu kunazunguka, kuna koroma. Faramaitu biha min asfali qita'a qita'a, akaanza kuharisha vipande vya yule nyoka. Kaanza kuharisha vipande vya yule nyoka. Fata'allaqtu birrajul, nikamngangania yule bana. Faqultu, nikamwambia ya akhi, man ant, wewe ni nani? Alladhi manna Allahu alayya bika, Allah amekuleta kwangu kuja kuninusuru, wewe ni nani?
fadhahika, yule bana aliyekuwa na harufu nzuri yuko smart, akacheka. Thumma qal, akamuuliza, ala taarifuni, kwani wewe unijui mimi? Mimi unijui? Qultu, nikamwambia, Allahumma la, wallahi inna hapa kwa jina la Allah sikujui. Yule bana akamwambia, ya Muhammad ibn Humayb, e Muhammad ibn Humayb, innaka lamma kana bainaka wa baina al-hayya, lile tukio lilikuwepo kati yako wewe na nyoka, makana na yaliyotokea, wadauta Allah ta'ala bidhalika ad-du'a, ulimuomba Mwenyezi Mungu kwa ile dua, ya latif, ya latif, ultuf bi lutfika al-khafi, dajjat malaikatu as-samawati sab'a ila Allah, malaika wote wa mbingu saba walipiga kelele kwa masikitiko. Faqal, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yule bana akamwambia sasa, anamwambia Muhammad ibn Humayr, Allah amesema wa izzati wa jalali, kwa utukufu wangu, raaitu biainaya kulla ma faalati alhayatu biabdi, nimeyaona maovu yote yule nyoka aliyomfanyia mja wangu. Wa amarani Allahu, hata sisi malaika tumeona, na Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi, wa ana yuqalu li, akasema raaitu biainaya kulla ma faalati alhayya, wa amarani Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ana yuqalu li, mimi umeniuliza ninaitwa nani? Mimi ninaitwa al-ma'ruf, mimi ni malaika ninaitwa al-ma'ruf, mustaqarri ninapoishi mimi malaika ma'ruf, as-samaa ar-rabi'a, nipo katika mbingu ya nne, na Mwenyezi Mungu aliniambia intaliq ila al-janna, nenda peponi, wa khudh waraqatan khadraa, nenda kachukue jani la kijani, walhaq abdi, nenda kamnusuru mja wangu Muhammad ibn Humayr. Yule bana akamwambia, ndugu zangu waislamu wenzangu katika msikiti wa Boraska na wanaonifuatilia, yule bana akamwambia, ya Muhammad ibn Humayr, e Muhammad ibn Humayr, chukueni ndugu zangu, alayka bistina'il ma'ruf, jitahidi kufanya mambo mema, jitahidi kufanya khairat, fa innahu, hakika khairat, mambo mema unayoyafanya kuwafanyia watu au kufanya pahala, yaqi masari asu, mambo mema yanaziwia mambo mabaya, misukosuko, maafa, mitihani. Wa innahu, wa in dayyahu almustana'u ilayhi, hata kama yule aliyofanyiwa wema akisahau, kama alivyofanya jeuri yule nyoka akisahau, Mwenyezi Mungu hatosahau. Madha nastafid, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Maana yake ni kwamba tunafundishwa tufanye mambo mema, waislamu tufanye mambo mema. Alaikum bil khairat, alaikum bil khairat, wadhibu ala al khairat, iltazimu ala al khairat, tujitahidi kufanya mambo mema kiasi unachoweza, hata shilingi 50, hata shilingi 100, hata kashata unayomnunulia mtu ni kitu kidogo sana, lakini wallahi ungeonyeshwa kwenye screen ya akhera thamani ya ile shilingi 100, bas usingeliweza kunini mema. Ndugu zangu, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, da'u maradhakum bis-sadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaqa. Tutoe sadaqa ndugu zangu, tutoe sana sadaqa, tufanye sadaqa, khairat. Ukisikia pahala pana khairat, misikiti midogo midogo hii, unasikia pahala panahitajika umeme, panahitajika feni, walimu wenu wa Qur'an wanaishi maisha mabaya sana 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 sana, maimamu wenu misikitini wanaishi maisha mabaya mno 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 mno, waangalieni hawa, simameni na hawa, wanafanya kazi ya Allah, wanatulelea watoto wetu malezi mema. Fanya kitu, mwambie, ya Rabbi, hiki nimekifanya kwa ajili ya baba yangu mzazi au mama yangu mzazi, ya Rabbi, hii nimefanya na mgonjwa. Nimalize hotuba yangu, kisa hiki nimekipata wapi? Maana kwa unaweza kutokea watu wakahoji, hakijathibiti, hakijathibiti, usipate tabu. Talibul ilm, sawa, ukishaambiwa rejea kule, halafu wache ubishi, usichonge, usiwe kama kunguru. Talibul ilm, rejea kitabu, kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya, mwandishi ni Muhammad, ni Abu Nuaim ndio kunia yake, lakini ni Ahmad ibn Abdullah
al-Asfahani. Amezaliwa mwaka 336 na amefariki mwaka 430. Tabaa ndio irejea mimi, al-Maktabatu Tawfiqiyya. Ni taba ya mwaka 1443. Sawa, sasa ndio taba hiyo. Sasa hapa katika hii kitabu ni mujalladi wa ngapi? Ni mujalladi wa 7, ukurasa 282, ukurasa 283. Hii ndio taba ambayo nimeirejea ya mwaka 2015 ambayo utairejea hiyo. Sasa inawezekana ukarejea taba nyingine ukakuta zile safahati zina tofautiana. Ni kisa ambacho kimeandikwa al-ma'rufu yaqi masari as-su. Qissatu dhata hadafin adhim bibarakati du'a wa fa'ilun ma'ruf. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mambo mema. Mtu mmoja alikuwa anaumwa. Na anauguliwa na ndugu yake. Na yuko jirani na shekhi. Anaambiwa ndugu yako anaumwa. Na hawezi kupumua. Na alikuwa anazungumza na simu. Akamtazama yule bwana wakati anazungumza na simu anaona uso umebadilika. Akambia mbona uso umebadilika? Akambia ndugu yangu anaumwa na hawezi kupumua. Sheikh akambia njoo twenzetu. Wakaenda dukani. Wakanunua sabuni ya unga. Hii sabuni ya unga wakapeleka msikitini. Ikamwagwa ile sehemu ambapo watu wanachukua kwa ajili ya kuoshea mikono. Ikamwagwa ile sabuni. Ilipomwagwa ile sabuni, Sheikh akamwambia naomba tia nia. Sadaka hii natoa kwa ajili ya mgonjwa wangu. Mtume amesema dau mardakum, watibuni wagonjwa wenu bisadaka. Bisadaka ba'u ba'u sababia, kwa sababu ya kutoa sadaka. Baada ya hapo Sheikh akamwambia tutawadhe. Wakatawadha, wakaenda wakaswali rakaa mbili za udhu. Walisali pamoja. Sheikh akamsogelea namna akamnongoneza, akamwambia omba dua yako hapo. Yule bwana akaomba. Wallahi nipo katika mimbar hapa Boraska. Hii ilikuwa 2020, kipindi cha corona. Yule bwana majira saa 6, saa 6 adhuhuri. Mpaka inafika saa 9 anipigia simu anaambia shekhe mgonjwa ametoka hospitali na anapumua. Na mimi ninavyozungumza paka hii 2022 yupo hai mzima sadaka. Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Usifanye jambo la kheri kwa kujaribu, fanya kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wamekushukuru, hawakukushukuru, wamekupigia simu asante sana, hawakusema innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tufanye khairat, tuondoe mabalaa, misukosuko, mabalaa. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah alifuatwa na mtu mmoja akamwambia indi qurha, na kidonda na jipu ni muda 7 sanawat, kidonda hiki kina miaka 7. Alajani jamii al atibba, nimetibiwa na madaktari wote hawajafanikiwa. Akamwambia Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, angalia ushauri wa mwanachoni, akamwambia katafute pahala ambapo wanadhiki ya kisima, kawachimbie kisima. Akaenda akachimba kisima pahala. Baada ya kuchimba kisima maji yametoka. Wenyeji wa pale wanaanza kunywa maji ya bure. Pahala ambapo kulikuwa hakunywa maji, yule bana kidonda kimekauka. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu wanafanya biashara, ni Waislamu wenzetu. Unaona mambo yao yanakwenda namna hii. Sisi mara nyingi unasema yule ana majini. Mbona mambo yake yako hivi? Hayakuhusu. Si sahihi Muislamu kuwa na tabia ya umbea kufuatilia wenzako. Umbea ni tabia mbaya. Hasa mwanamume upendezi kuwa mbea. Mwanamume upendezi kuwa mbea. Na wallahi mtu anayefanya khairat, na apa wallahi, na apa wallahi, na apa wallahi, kwa sababu na yaamini sina shaka paka kufa kwangu, anachokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kweli. Na wallahi ukifanya khairat kwa kutaka radhi zake Allah na kufanya mambo, Allah anasimama na wewe, anasimama na wewe. Na kuna wakati mwingine unafanya khairati watu hawakujui.
muda wa khutuba umekwisha, nimalizie katika watu saba tunamtaja mmoja. Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala yawma la dhilla illa dhillu. Watu wa aina saba Allah ataweka chini ya kivuli cha arshi yake, siku ambayo hakuna kivuli. Katika hao wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, ni mtu ambaye ametoa sadaqa, Muislamu ametoa sadaqa, fa akhfaha, akaificha ile sadaqa, akaificha ile sadaqa, yani hakuna aliyejua kama ametoa sadaqa zaidi ya yule aliyepewa. Fa akhfaha, akaificha. Mtume akasema hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mpaka huu mkono wake wa kushoto haukujua mkono huu wa kulia umefanya nini. Angalia mikono yuko karibu, maana yake ni nini? Kuna sadaka ambazo unazifanya wewe na wewe, na siku nyingine unaweza kumwambia maana mimi na wewe tafadhali kauka. Waarabu wanasema hadha baini wa bainaka, mimi na wewe tu. Kwa hiyo tufanye sadakati, tufanye khairat kwa nia nzuri, Mwenyezi Mungu atasimama na sisi na atatufanyia wema na atatufanyia khairati na atatulinda na mambo mazito. Inna Allahu malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warḍa Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا واقضي حوائجنا ويسر أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الأمن والسلام واطمأنينة في بلاد تنزانيا. اللهم ارزقنا الأمن والسلام واطمأنينة في بلاد تنزانيا يا رب العالمين. عباد الله رحمكم الله.